513. Mtukufu wana waziri Abdirahman Ahmed, Radio SM13, amina mashala maili elishara elezima harmai deliberation mukajashia wavumbwaze mesure namne kao e deliberation nunga joka ufanyishiha ka juzivano rekaba moja na jamba wanwayadone logiseli ambao natija waronesa ukaya exame wanwajwita shiabu waja waronesa ukaya baha inu kwa ila marshika wanda wanikiku wabasa inu kaiti kwa naka utuwa haruma haruma ila logiseli hao janzari juwe eba wanwala wanazweni kama warudunga wazinyo katizinu wajoba kisha omu hao wajwadunge paradio auba wajujwa ujitekele za direktoma haruma ilise cette mame check va nous quand examen nous jusqu'à autola zizia c'est un cagnat ni laisser clairs mambabi armaye masala yawe surtout harma mo mitolo wahe les enati jeza australio okaya ni yugo le case enati jeza stolo me kwa harma radio sha bo kawangu wenji bo portai bo kawangu ata hundali muka ya wangu wenji eze mezuri zuzi zirengwa namna hindi amese weye hatu kani masuala hangu wale wayo kwanza rijuwe purukua inatija habaha yu watu kwa wanose ya ukaya kwa chuto waze kwa jautorize wa watuweze natija ya zubise ni masuala hatu kani dayi wale ila kujuma zekunyambeni anani skandali ni wendo pande wahi wanezi jonyo ni tuzemani hama ya tari jao ya nize wadi wanungo paroa za zenezi khami watansho wanani zeru dawa ni wizara watuka unisaidi yao wanazweni zi mashini zimu waje wa wazimu ya isu kana labidi hama ya tari ya 2021 mwono mashale kao ya doka ya mara na nyo kuja mwono ka ma Facebook baba ya gari je ile sala la a2 mishoka ya mzun towe ya bawayinu na mwono wa bama wanzuela ni ya kiarabu na hizo zika ina mna je za mboka na mzun towe inu na mwono na mzun hiru hai ibaki isi hamu isu mkinishi hako liho le mafundi bambu ya he mafunda hejamia ambao kaya 100 president et lui wa université armé la tre jao ya kukabati njio kanda njio yewe yesu ala denyo mwana waziri jambi ya mafundi na mga jara mwe hawe vuma université kuso ya kisi ok, mara adami njio mwazili yesu ala la here msi pres ni natija. Effectivement, natija ni idara ya hizi zama. Mkumor Telecom na magamana wengi kwenye hizi hali. Shaja na alazemi mwiti na problem technique. Yafanyo kaka na ujua huu. Wanyi kaza resulta watu. Wala, problem technique. Ikao lejijustifia wa hindi, hazizatua hiza parametrazi, hazizatua hiza fengishia. Wakanga munao, wanuma lundikara mga tutuwa za resulta vishisi. Shago juo wakatu sasanya, rika ublije vituwele uwe liru tumbro usikuti. Doku ze barnama jifanyukaya, diyo nyamu, hize parametrazi, hizijabu za fengishia. Kwa mbuzi hanyisa, wapareye mga maneza seiper, pia, waregeze resultats des affiches waimo ili ora sije tundu batima wandwe da mose se perze rejo sahau wandwe de ora se resulta aba kwa wa saba se zambao wa walis wa walis ili umro wa heze ze ze resulta wa rohenizo wa warumeli se mtambu wa warumeli se fugoni ili ho la wa haya resulta kenya mbuya rege ili haro mese periae ili azi afishi kejo tula tena mora diyo Shari kaza rekomplete hiyo, hapo ya tunguza problemi na mwenye mzujua wakati sika wa mahalani, mwaduka kabati namna ya ushinda wa mwushi ila diyo, mwaduwa juwa tapilia haraka, waruma zeze seipiru. Muhimu zirungo zonti pia za kusiziwa,
il y a haraka donc je vois cap hier le 15 le 16 septembre j'examine bac ici ici me demande quand que je connais quand au final ils accusent que posent problème le tawari en gousse comme je vois les résultats c'est l'un des joueurs qui est les assos ordinateurs il m'a na résolu ça on a capable donc la baraka me le dit ça ou adzatse on est zone on se yokai comme dans l'université bruta kayé next na hiyo kwa teporo ni kiwane sirkati. Mruto titashie kaya nesturi hae habadi hendu likoi. Kwa wangela adhima rojuto na kabula ni ukaya, habibu mide kaya nesturi ushanga mshasai. Hawka, wajujo kundani hawa wadunge likoli, wajujo kaya moroni, wajujo midefombo ni wadunge likoli ya hawa. Kwa wangela adhima wa wawaturisi wana kabula, ukabandi unga uzana za mimeni, zibidio mrumie wakabungo msumuhanyu. Chaque batiti ya joining commission ni wa bem joining connaissance de l'université de la Torre chaque batiti bazifanya ku université de la Haji Osoma abongo namna ya bisa namna yule mara sifanya kabule wasijue iliwa tukabale weka yake na tosha ni bidio la Torre hiyo kama na yako wana si wadio kama na kwa wazazi wao watashishwa la Torre ina yahusu ya de ikamu muhimu halisi kwa ile swala lino njia mwa jana religion mwa sili jibuva rurani kwa zisiwa ukabale kweli nti ikichoka namna mbili ya sumisuona yuwa bidikae na namna nzima watu wasome ndio ya specialize sio ndio ya specialize limane kao kama ni kwanza afanye physics kama kwanza afanye shimi au kwanza afanye sinrojine dini au filosofia psikolojia chasi si mtu ndaibaki ngende specialize ndio ya specialize Chenjo kai wa rufanya namna nzima ranzi sepene hata uta terminal itongeza na ule kwangu rejeri kwa mazoezi ya maana shawalu ukana namna shawatanganya akawa kwa mdumalezi mazima ya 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 usoma na ukaba zima na kufanya hasa abiko sita ule kwa ruhusu na karibu na mbili za sunisa ona inui jai jihondru hahindri ijihondru kwa sababu huu zani 90 mjuiza jiri Edaula ikai ikoso harumasi tu amana zamzuma zinu yote mara maone sektor privé ya kuhaku irnija abora kula wa harumasi sharikiharuma ni tujiango na hakume na minane zisiwa daimu milioni daila kabajaka ya namna nzima ya ubirhia usomo ya fikira usomo abaga mtola hula hajaga mna bursa aliona kumorodio usomo basi nokaha tuweze kumorwa zao au wakojisha sisionaje ngamjo ni kweli kweli sumesi basi ukaba kwa mbaka kwa sisionaje wanacho tuto sumesi hizo kama mwanzo ndoka kwa namba ha kabati zero hata kimiona ngodua rajisiwa au ka adwe hadi ya babano ndoka wa wakomoro sikusoma shana tubani kwa evolu bafuna kanu wana nyao wasoma ushizunguni za duka kwa evolu bei kwa chakta zibadili hao shando tukara tsimwa hajana kabati second bale hali wadio kwa second A na second C ranzimu wa hajana umbikoli unrusumawo zineze tarte mizuwa tipeshi wali kwa second A na second C e second ndiyo nzima bali second ndiyo nifi e afanga utiru wa mnunga hiyo ndi adi doka mwge bani adenga chukunda kama ni second zonti pia bake second ndiyo nifi nzima wanatu wa sumezorongo pia e saila e joka hanza e kame wanjia sume heshi arabu ujenda premier A2 au yende premier A4 wende wa sume kama wanjia sume hakuwa kuwa humilishi arabu ya humilishi hakuwa kuleshi faranza shabu mwone maana ya manduka wa shindu wa lugana na maklasi nzima wa sume mna nzima abunge kapatina mne kwa mara njei wano shida wa lugana hawa batima kuya juambazi mizura sabwe baranza wa suse lugani za lunga ya abunge yabu kapati lunga ihali ranjeli wa baranza na babana ikawa gabido kemadini kinyume yabo enjoy yo gabido tina yafalia tuni za sai jabo kwa mtu awe shizu buketu midike kwa tutosha kikomoni kina ukire haliyo mwge njoy lo hanzima nge bidio rejwezo lo hanzo tipia ili rutoshida rewa kilensi ya churo rewa nileze fendeza hayo rike vanzima nuwana nyasi rewa lo ulaya rewa lo haraboni rewa lo afrim doleste baizo pia nyoza fendeza ya komori za niyo na izo kasina shida zirego hana mna yakire yaka karturo kwa ze luga lesinu wana nyasi Les abus sur l'islam, parce que c'est le cas de l'adobe où on a eu le bichard de l'islam, il y a eu un jour de l'adobe, il y a eu un jour de l'adobe, il y a eu un jour de l'adobe.
Je risque le cas, je vous le montre sous la cour à nous. Allez, pour le cas, je vais dire un mot. Coupez ce que vous avez dit que pendant la rédaction, quand la dame, d'avoir la rédaction, mais si la avant que vous parlez de vous, parce que vous avez dit que vous regardez la qui est tout le monde, vous avez dit que vous avez dit que la personne qui pire dans le domaine de nous, et tout ce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit abonge ekaka wewe wana au urifidishe katoka tayari msilamu nubaki ririso wana nwachuhu yuchungu kangu mbifangi deba pesika mbifangi deba kazi msulani kwa chine bayo ndemi adi ya chumye zi mungu nangarungu mye zi mungu rishida vite kileza shalota eza usuye universite mchadu waza wale ni mahamini masi arumaye prosesusi na mwele hondo naloka ya universite mulo en 2003 wakati kao ishaka ya buhanza ni mahaka yuka ibnu siya hatu kwa hiyo mjilu wakaya wana hatu wana zivu si itazio mfukari ni onlebaki mtuwa zende wanzi zifami zile mbindeya pasa ushujaa wa imuwa hida ula muna mbibedo mwelewa ya mahaba ya hindi yinu ya mbindi rasa isu wala hiki halikunti andaisi harege mafundi wa kaimo liseni na uwenjwa kama doktor na nusuwatuka nao hawatia hako university. Hajavala wa ume dhamana walu harumenti ya hawa wadarja ya haju wa rinkwe university wa kaiso alifu. Yaza lakini ni, yaza baki rifanya mahakume na mfuka ratide mitra darasa, ije ya toho kazi nzijia hali. Hene ndara yoti pia, hene nukoyo yoti pia, ikawa mili periodi jiri ufa ni evaluation. Orang awak kata wah, ini nama raya desa, yang disiapkan, ini nama lembaga, esok guru sumi sahwo, yang kuat dengan nuas saya, yo kawan ini dah hendak orang luar demana, yang jawab kata orang luar mana, cerita tu babi, refagi refagi sesuatu bosir, refagi siapa, di disposisi provisor zarewa, yang luar yang Oktober ini, dengan dia lima, dengan dia board dia semua superior. Yestatua universite kendo ya izalineo tualiga wafanya wafikira universite wafanya yedawu lambaonao wawasi fikireza hao getu njiaziani yivutiwa yisaida rojanjia haruma umkotika wanda wakawu watipaka ndo wakaya wakawu wakawu wafanya evaluasyonu evaluasyonu wafika na wafanya kuhaliza kaya wakawu wana nroji nafaya yabu kihena nina yisirikari watu wana wajuhi wakupleha haruma ima depute katika kakasa sharia kasi september lusek Oktober, wakati tibuli kama September, edamu kumadikito kwa njia, zimejua tibuli na njumewa, nani kazi mewa, kato vatiwa, esaida, lejo kazi kwa nda kisharia wakati mdunji nzia. Awe kama tibuli wanungu hata, yotiru mga mbaho kaya nitukaya, baba na riyonu nurutene, wanina mungi nante ya haya, nurujo kaya ngeye, usumesu universite, uomroha zwa universite. Uomroha zwa universite, ikumparto mayonge midori, rigozwe foru kenuo, wajua kaya mwenye universite nidewa. الدولة لا هي بيفتو يعني الدولة. أبو قرن اللي هو نكايا هي ده ترتيب السركلو جو نكايا نوزليو يدا زين يدا سرجينة إذا بس جو هنعاش ونروحازي وهي مدرسة ما فوني ما دينستاتور أنا نقول تبيا شابو بريسي وهي بعيا الدولة بعيا فيها أو كابن حلو أنا ده مالو أنا هاكي ده حلو كل دولة بينا هاكي فارمل كمان جانس. Kakapa kiswala huo ngartonju sayo unkoti na humbushia ni marahaba tena. Karnawa tuparana, akabra liwanuka ya unumunzo uliyo mdiyo na huo karnawa uvoreza kwa ulipasa. Shahenu wakatutoka wa upuwa gawu la dhimari upareni. Hasibabu huo banuweka waenda sirikali yofikiru, sirikali yutzaha, shara hiyo ndurendu. Abangawa liwanuka ya eshtoko tuongeza emergency nikwe. Nangaro kumbuka nuko za musinaja kuwa kuu, leika yari marainya wa miliki za mbozima, hena fikiro franziani, shawa ikubali, wairende, wadungu, lega wa serikali watopua, abweka na ransom parani, banyenyi, do, mhashir shawa marainya, mazurulo nizo, abange na mkazani, hema habayami na nsihanyu, bezuli za lingana nivana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.